Wakati gharama ya nishati ikiendelea kuongezeka na umeme kupotea mara kwa mara humu nchini, baadhi ya jamii na wafanyabiashara katika maeneo ya mashambani wamegeukia nishati iliyozalishwa kutokana na maji yatokayo kwa mito inayopitia vijijini mwao. Tazama taarifa hii kwa hisani ya VOA Swahili. Kiwanda hiki cha kuzalisha umeme kutokana na maji kiitwacho Hydrobox Kenya kilianzishwa na Mkenya John Magiro, mmiliki wa kampuni ya Magiro Hydroelectricity, kwa ushirikiano na Hydrobox, kampuni ya uwekezaji ya Ubelgiji. Kilitengenezwa kwa gharama ya takriban dola za Marekani 1741 kwa msaada wa kiufundi na ufadhili kutoka kwa mfuko wa taifa wa dhamana ya mazingira Net Fund, mfuko wa kitaifa wa wanyamapori na mazingira WWF, mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli EPRA na shirika la Finexpo la Ubelgiji. Kiwanda hicho sasa kinatoa umeme kwa zaidi ya kaya 2000 katika kaunti ya Murang'a na kusaidia kuharakisha mpango wa serikali ya Kenya wa kusambaza umeme vijijini. Kulingana na shirika la kimataifa la nishati IEA, mwaka 2021 karibu wa Afrika milioni 600, takriban 43% ya watu wote wa Afrika walikosa huduma ya umeme, ambapo milioni 590 kati ya hao waliishi Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Kukatika kwa umeme ni jambo la kawaida hapa. Nishati mbadala ikijumuisha nishati ya jua na maji inategemewa zaidi, lakini ahadi yake kwa kanda bado haijatimizwa. Hydrobox inadhaniwa kuwa mtambo pekee wa kuzalisha umeme katika eneo la kati mwa Kenya. Kiwanda hicho kinatumia maji yaliyoelekezwa kwake kutoka kwenye mto ulio karibu ili kuendesha mitambo ambayo nayo huzalisha nguvu ya umeme. Mchakato huo ulianza kwa kuunda hifadhi ndogo, ambapo maji huelekezwa kwenye mfereji na kisha ndani ya bomba ambalo linakwenda kwenye mtambo unaozalisha nguvu ya umeme. Kazi ya maji hasa ni kuzungusha kinu cha kuzalisha umeme, ambao nao unaizungusha alternator ambayo inazalisha nguvu ya umeme. 1% ya maji yanayotumika hurudi mtoni. Ni kiwanda kilicho na uwezo wa kuzalisha hadi kilowati 750 za nishati, ambazo usambazo kwa wateja ikiwa ni pamoja na kaya, shule na biashara. Mkazi wa Murang'a Grace Wairimu anatumia nishati inayotokana na maji iliyozalishwa katika kiwanda hiki. Umeme huu unaozalishwa na Magiro umetusaidia sana, hasa hapa nyumbani. Kwanza tuna televisheni ambayo tunatazama. Tunaarifiwa kwa sababu ya kuangalia habari na tunachaji simu zetu. Azarias Karanja kutoka kampuni ya ushauri endelevu ya Nico Green anasema baadhi ya mifumo mikubwa ya umeme wa maji inaweza kuwa na athari mbaya kwa mazingira, lakini kwa mifumo midogo athari mbaya ni chache. And also it tends to also the benefits also to... Na pia faida huwa kubwa kuliko athari hizo zote mbaya ikiwa zipo, kwa sababu tunachoona ni kwamba maeneo ambayo yanahudumiwa na mifumo hii ya maji kwa kawaida yako kwenye gridi ya taifa, yanaonekana kuwa maeneo yaliyotelekezwa ambayo hayahudumiwi. Faida za kiuchumi kwa jamii zinazopata nishati kwa bei nafuu ni kubwa, kwa hiyo ni mfumo mzuri wa kutekeleza. Wachambuzi wanasema kadri gharama ya nishati inavyoendelea kupanda nchini Kenya, ndivyo wananchi wengi hususan wanaoishi katika maeneo ya mashambani wanavyotafuta njia mbadala za kupata umeme kwa bei nafuu. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Mridhi.